kutawaza watoto, utamua, utoa. Lakini hiyo kazi, sasa hiyo pesa utatoa wapi, na ufanyi kazi. Kazi yote tunaongoja, yani tunaongoja tu bati yetu hapa. Kweli hapa ni desert na pia ni empty. Na sina kazi. Lakini nimetafuta kazi, sorry kukata kazi, nimetafuta kazi. Na kila siku natafutanga kazi lakini bado sijapata. Next time ukirudi naweza ku enjoy hawa watu. Cause mavita zimekuwa mengi, wengine watu wengi walikufa huko na wana bado wanahitaji watu bado. Naweza kuwa niwafuate. Mimi kama kazi mimi nilikuwa cheshi kabisa askari ya kwenda kufight kama kazi, kuna kazi ngumu kwenda kupigana. Jeshi ya kufight, mimi nilikuwa askari wa kufight. Ile kitu vilifanya niwache kusema ile kweli, nikogopa kufa pia mimi. Walai na si uongo. Sasa tulikuwa vijana wa sita, tukaenda dope sasa. Mimi kama kijana mdogo anaishi kwa place, sisi nina scholarship, hatuwezi nina job. Si unajua hii place job ina cost more than wanakulipa. Lazima ulipe msia fulani ili ukue msia fulani huku. Sema tujilipue, hata tukijilipua tunaingia na uzima na viatu.